Bwana Yesu asifiwe, mpendwa mtazamaji. Majina yangu ni Mchungaji Lucy na nina hudumu katika kanisa la Christian Foundation Fellowship Muranga Town, na ninachukua nafasi hii kukukaribisha kwa kipindi ambacho kinafuata cha neno la Mungu, na mtumishi wa Mungu Bishop Kariuki amejitayarisha kukuletea neno la Mungu, na ninaamini ya kwamba unaenda kubarikiwa katika huo ujumbe. But I don't know what to say, and I don't know where to start. But as you give the grace, with all that's in my heart, I will sing, yes, I will pray. Even in my darkest hour, through the sorrow and the pain, I will sing. Yomba tujikakamue kabisa tunapoendelea kufanya study ya Bible, na ninazidi kuwafungulia, kuwaonyesha ya kwamba huduma ziko nyingi, many many kinds of ministries, na kila ndugu na dada aliye kanisani anaweza kuhusika katika kazi ya huduma. Unaweza kutumika katika kazi ya kumhudumia Bwana. So hakuna mtu ako na sababu yeyote ya kutotumika. You need to be used of God. Na twende Waefeso 4 mstari wa 15 na 6, Ephesians chapter 4 and verse 15 and 16. Bible inasema, but speaking the truth in love may grow up into him in all things, which is the head, even Christ. Wakati mtu anafanya huduma ni sign, is a sign of maturity, is a sign ya kwamba you are growing. Ukiona mtu amekataa kufanya huduma yoyote ya kanisa ama ya kazi ya Bwana, ni kumaanisha bado yeye ako na utoto. Na tumeona hivi katika Bible ya kwamba kazi ya pastors, kazi ya the fivefold ministry ni kutusaidia, ni kusaidia watu walio church kufanya kazi ya huduma. Amen. Na ukifanya kazi ya huduma ni kumaanisha ya kwamba you are maturing, you are a mature believer. Of course kuna watu wanaweza kufanya kazi ya huduma wakiwa watoto wa kiroho, na finally matunda yao huwa haikai sana, huwa wanaanguka, na wanaanguka in moral failure, tabia zinakuwa baya. Na makosa kubwa ni kuweka mtu kwa ministry, especially his ministry kubwa, akiwa mtoto. Paul amekataa katika Timotheo wa kwanza mlango wa 3, akasema mtu kama ni novice, kama ni mtoto wa kiroho, kama aliokoka juzi, asipewe kazi ya uchungaji. Maana anaweza kuingiliwa na shetani, anaweza kuanguka kwenye dhambi, maana hajakomaa. Lakini kuna huduma nyingi, hata ukiokoka leo, this time, this minute, kuna huduma ingine tu unaweza kuingia mara moja na uanze kufanyia Mungu kazi. So a sign of growth, ishara ya kwamba mtu amekomaa, ni ile huduma anetoa. Lakini hatari iko wakati watu wanafanya huduma wakiwa watoto, wanafanya messes, wanafanya dhambi baya baya kanisani, wanafanya mambo ya siri, maana ni watoto. Lakini ukiwa mtu mzima and you grow in faith, utakuta ya kwamba unafanya kazi ya Bwana kwa njia ambayo inafaa. Sasa Bible inasema, from whom the whole body fitly joined together
naweza soma na Kiswahili mstari wa 15 inasema, lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa, Kristo. Kwa hivyo kama tunaweza ku grow to that level that we may go to the stature of Jesus, hiyo ndio shabaha, that is the goal. From whom the whole body fitly joined together and comparted by that which is which every joint supplieth, according to the effectual working in the measure of every part, maketh the increase of the body and to the edifying of itself in love. Nasema katika yeye mwili wote ukiunga manishwa na kushikanishwa kwa msaada wa kila kiungo, kwa kadiri ya utendaji wa kila sehemu moja moja, hukuza mwili upate kujijenga wenyewe, kujijenga wenyewe katika upendo, maisha. Okay, sasa Bible inasema lazima ule mwili ukue pamoja. As we serve, we grow together. Kama hautumiki, watu wengine wanakuwa na wewe haukui. Watu wengine wanasonga na wewe hausongi. Kwa hivyo, your ministry that you do in church or in the body of Christ will make you grow. Amen. Itafanya ukue. Na sisi sote tuwe tunakuwa pamoja. We are growing together. Na kwa hivyo, na leo nataka kuwafungulia. So we are saying we grow in every way. Mkristo ni mtu ambaye anakuwa katika njia zote. Unakuwa katika maombi, unakuwa katika service, unakuwa katika kumtumikia Bwana na njia yoyote. Every way, you grow in every way katika mambo ya kuhudumia Bwana. Na hiyo ndiyo inaonesha kwamba mwili unafanya kazi vizuri. The body is working properly when every one of us is growing. Kwa hivyo kama tunakuwa, mwili unafanya vizuri. Imagine kama wewe ni kiungo cha mwili na ume outgrow the others. Useme uko na mkono moja defu inatoka hapa baka kule kwa mlango kule nyuma. This is not good. Ama uko na mapua moja, uko na pua lako limesonga ni kubwa. That is not the growth that we want. Ili mwili ukue na tutumike sote, lazima sote tuwe tunakuwa. Amina. Na growth inakuja kwa sababu you are serving. So kuna wakati usipotumika unafanya wengine wasikue, tunakuwa dwarf. Dwarf ni birikimo. Unakuta kanisa birikimo. Mkristo kabirikimo hakui, kwa sababu yeye hata kama anakula hatumiki. Kwa hivyo kutumika ni njia moja inayofanya watu wa Mungu wakue. Na mwili wote unakuwa pamoja. Ningependa leo niwaoneshe ministry ambayo inaitwa church planting kwa muda mfupi tu, na tutabarikiwa na Bwana. Enda katika Matthew 28. This is the Great Commission again. Matthew 28. Leo nitaongea kuhusu ministry ya church planting. Sunday tuliongea kuhusu ministry of helps, vile huduma ya kusaidiana. Leo tutaongea kuhusu huduma ya kupanda kanisa. Na ningetaka unoti maneno yangu, hatuongei kuhusu kufungua kanisa. Tunaongea kuhusu church planting, kupanda, sio kufungua. Kanisa linaweza kufunguliwa lakini liwe halijapandwa vizuri. So we want to speak about church planting. Planting of a church as a ministry, kama huduma ambayo kila moja wetu tunasahili kujihusisha. Matthew 28 verse 18, in Great Commission, na watu wote najua wamesoma hii katika jambo moja ama ingine, ushai kusoma haya maandiko. Inasema, and Jesus came and spake unto them saying, all power is given unto me in heaven and in earth. Go ye therefore and teach all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Ghost, teaching them to observe all things whatsoever I have commanded you. And lo, I am with you always, even unto the end of the world.
Hii ndio tunaita the great commission. Na huu mwito, mwito mkuu, ningependa niseme ya kwamba unahusu upandaji wa makanisa, church planting. Na kupanda kanisa, nimesema sio kufungua. Naweza kusema hii kanisa tulilifungua mwaka wa 2000. Hiyo sio hoja. Maana kanisa si jengo. Kanisa si building kama hii. Kanisa ni watu. So Yesu aliposema nimewapatia nguvu na mamlaka. Behold, I have given you power and authority ambayo mimi niko nayo, enendeni kwa ulimwengu, enendeni. Maana mimi niko na hiyo nguvu, nimewapatia hiyo nguvu. Muondoke muende katika ulimwengu. One of the areas ambayo iko very important ni kujua hivi. Wakati tunafanya church planting, na nitawaonesha how to do that. Wakati tunafanya church planting, tunapanda kanisa moja ama ingine, ndio ile njia mzuri sana. Ndio njia ile mzuri sana ya kufanya the great commission. Ndio tukienda ije kufanya uinjilisti, tunaleta watu kwa ile church plant. Watu wale tukiwaleta katika hiyo church plant, wanafundishwa, wanabatizwa. Mimi nimehubiri mikutano ya crusades, zile tulikuwa tunahubiri zamani tukiwa vijana. Unahubiri tu, naitwa mahali popote unahubiri. Mnatengeneza crusade kwa kijiji, mnatengeneza mikutano kwa mataun. Unasema crusade, crusade, crusade. Na watu wanakuja sana kwa hizo crusade, wanaokoka. Lakini mpaka leo, hiyo kazi yote ambayo tumefanya ama tulihubiri, siwezi kukuonyesha hata mtu mmoja, even a single person, ambaye anakuja na testify anasema mlipokuwa mnahubiri kwa kijiji fulani niliokoka wakati huo. Hata kama waliokoka, hatuna njia ya kupima. We don't have a measure. Hatuna njia ya kupima ni nani ambaye alisimama na ni nani ambaye hajawahi kusimama. Why? Kwa sababu tulipohubiri kwa njia hiyo, there was no church plant. Asifiwe Yesu. So tunatafanya kampeni kubwa sana ya crusade. Lakini kama hatuna mahali pa kuleta wale watu pamoja, wale wamehubiriwa, ili wafundishwe, ili wabatizwe, ili wafundishwe kufuata Yesu, hiyo kazi yote inaweza kuwa kazi ya bure. The best way, njia ile mzuri sana ya kuevangelize ulimwengu na kufanya watu waimarike katika mafundisho, ni njia moja tu ambayo inaitwa church planting. Kwa hivyo tunaweza kupunguza campaigns za crusade. Sikia watu wakiniambia tufanya crusade wapi? Wananiambia tufanye Kafuta. Okay, tukihubiri Kafuta, tunahubiri na akina nani? Lazima nijiulize hivyo. Kama hakuna pastor ambaye ametualika, hiyo kazi ya hiyo crusade utachoka bure. Maana hauna kipimo ya kujua wala waliookoka wamefundishwa na nani? Wamebatizwa na nani? Wanafuata Kristo ama hawamfuati? But with a church plant, tuseme tunaenda kufungua kanisa Kafuta, tuhubiri hapo crusade, tuna uwezekano ya kujua kwamba tunafanya kazi ya Mungu tukipanda kanisa. Mara tutaweka minister moja hapo, tuone kuna watu 10 wamekuja baada ya crusade. Wafanyiwe fellowship, wafanyiwe maombi, wafanyiwe kesha. So hii ni minister nataka kuwaonyesha, maana ni vizuri tuanze kufikiria ya kwamba wherever we go to preach, whatever we go to do the work of the ministry, hatutaki tufanye tu kama watu ambao hawana maarifa. We want to do it with a lot of knowledge by doing church planting. So sinaona katika hiyo great commission, it is not possible to teach all the nations kama hakuna church plant. It is not possible to baptize them mahali hakuna church plant. Hakuna uwezekano waha watu kuwasaidia kufanya mapenzi ya Bwana. Na unajua sasa niko karibu kuanza fundisho katika wa main services la kuwa church members. Hatuwezi kujua member ni nani wa kanisa, nani aliyeokoka, anaendelea namna gani kama hakuna kanisa kama hii. Na mtaona kuna watu tulijaza makaratasi wakati mwingine. How many people have gotten born again? Tunajaza makaratasi. Na tunajaza sana, zinaitwa decisions. Decision cards za watu ambao walisema wamepatiana maisha yao kwa Yesu. Mtu mmoja aliniambia alienda kuhubiri juzi mahali kukaokoka 6,000 people.
6,000 people. Sisemi si kweli, maana walijaza karatasi, lakini hiyo inasahili kanisa hiyo ya hiyo area iongezeke watu 1,000 ngapi? 6,000. So hakuna haja ya kuhubiri ovyo ovyo. Hakuna haja ya kutupa ile tunasema kutupa doano bila kujua tunakamata nini. So nataka kuonesha kwamba kuna ministry inaitwa church planting. That's why tunakuja hapa tunajenga mjengo. Tunanunua viti. Tunanunua speakers. Tunakuwa na mafundisho. Watu wanapangwa kubatizwa. Watu wanapangwa kuomba. Watu wanapangwa kufanya praise and worship. Watu wanapangwa kuwa ushers, kuwa deacons, kuwa ministers. All these kinds of things zinafanyika maana kuna kitu kinaitwa a church plant. Na naona watu wengi wataki church planting. Wanataka kukuta kanisa limepandwa waigie. There is no way ambao tunaweza kusema tunafanya the work of the kingdom without planting churches. We want to plant a church in town. Na mimi ninaomba na ninazidi kuomba. Na ninajua haitakawia. By the end of this year, unajua mimi nikizungumza kitu huwa tayari maombi imejaa kwa moyo. By the end of this year tutakuwa na town church. Na hiyo ni watu wa participate, maana inahitaji pesa, inahitaji speakers, inahitaji maana without church planting there is no way to evangelize people. Hakuna. Hata tukifanya crusade kubwa town. Hallelujah! Weka speaker, crusade. Tunawaambia tuko Mukoyo, wanasema Mukoyo wapi? Hii watu ni akina nani? Lakini ukihubiri hapa 1 week, kuokoke watu watano, you can be able to disciple them. Hao kazi inaongezeka. Unaona kuna watu wanasema hakuna kazi ya Mungu, hakuna kitu ya kufanya hapa. Tuko free sasa. There is a lot of work. Anza kuomba katika jina la Yesu. Anza kumwambia Mungu tupatie mioyo. Nimegundua nikitembea town ati ninafanywa introduction. Nasema hivi tunasikiaga tu huyo. Sasa wacha watujue tukiwa hapo. Tunasikia kuna kanisa huko Moko inaitwa CFF na tunasikia kuna mhubiri huko na hatumjui. Na ni miaka 18. Nikuthiye kwa lazima tuyo tumefichwa sana. Kwa sababu we are not doing the work of church planting. Sinawafungulia ministries ili usija ukasema mhubiri ulipotufundisha kazi yako ilikuwa kutu equip for the work of the ministry. Ziko wapi ministry? Ziko wapi? Nikukuonesha na kuonyesha hizo huduma zote ili ukifika heaven uwe hakuna kitu ulifanya, hautasema our pastor hakutufundisha. Muulize yeye. Hapana, mimi sitaulizwa. So in Great Commission, I know you can understand this now. Mnaweza kunielewa. In Great Commission kuna hayo mambo mangapi? Mambo manne. Inasema namna gani? Go ye, mtu aseme go ye. Inasema go, therefore. Go ye ni kusema sasa kila moja aondoke afanye evangelism. Na tukifanya evangelism tutapeleka watu wapi? Tutahubiri tu kama watoto wa shule. Unajua tukiwa shule tulikuwa tunahubiri tu. Mtu akiokoka tunamwambia tafuta ile kanisa unataka. So go ye ni kuevangelize. Okay? Ni kufikia watu. Watu hao tutawafundisha namna gani? Okay, tutawabatiza namna gani? Maana step ya pili inasema make them disciples. Make disciples of all nations. Mtawafanyaje wafuasi wa Yesu? Watafuata Yesu namna gani if there is no church plant? Mtawabatiza namna gani? Ngumu sana uhubiri crusade alafu kuambia watu nyinyi wote ambao mlikuja crusade jioni tuwabatize. Mtawabatiza maana mko na programu nzuri ya kanisa. Na kuwafundisha, teaching them. Mtawafundisha wapi? So hii nataka kuonesha ya kwamba we want to have a city altar. City altar madhabahu ya mjini, ya town kubwa. Na ni vizuri niseme hivi. Town kubwa kama Murang'a si inaitwa municipality. Zamani ilikuwa inaitwa municipality. Township hii yote, hizi area zote kuna kiti moja iko pale town. Mahali town iko kuna kiti hapo. There is a seat there. Na hiyo altar ndio tunataka kukamata katika jina la Yesu. Tukalia kwa hiyo kiti ya Murang'a. Tuache kuitwa watu wa market.
tuwe ni watu ambao mnakalia kwenye seti. Unajua watu wote hata wale wa zamani, Abraham alikuwa anaenda mahali, Biblia inasema anainua nini? Anainua altar, anainua madhabahu. Madhabahu ilikuwa ni ya kazi gani? Ndio sini ya kuabudia Bwana. Walikuwa wanaitengeneza na tumawe, wanaweka mawe. Hapo akipitia hapo anatoa sadaka hapo. Anafanya maombi. Haya, mtoto wake Isaac the same. Jacob the same. Hata watu wa zamani wali raise altars. Mahali popote walikuwa wanaenda, walikuwa wanakumbuka kurudi hapo, maana wameweka madhabahu, wameweka altars. Na sisi ili tuweze kuwa effective katika kazi ya Bwana, lazima tuelewe church planting ni one of our duty. Amen. Na kuweka altar. Hata kama itabidi tuweke altar Kogoini, tuweke altar kule St. Mary, tuweke, haijalishi watu wale wataingia hapo. Wakiingia watu 30, na hakuna watu wanafugua altar, inakosa watu. The problem is laziness ya watu wa kanisa. Wakisikia hiyo wanasema, tutaweza. Na ni kazi ya Mungu. You need to participate. Unastahili kufanyiwa, ufanye kazi mpaka useme, nilipokuwa kule duniani nilifanya kazi ya Mungu. Amen. Nilifanya great commission. Tulikuwa tunahubiri tukiwaambia mahali tuko, wanatukuta hapo. Na hakuna kuogopa. Tunaweka altar in every place. Altar hiyo inaweza kuwa na watu 50, lakini hao watu watafika biguni. 50 people, lakini they are going to heaven. 60 people there, but they are going to heaven. Wako na mtu anawafundisha, anawabatiza, anaonesha njia za Mungu, na wao wanafikiria kuhusu heaven wakiwa pamoja. Hiyo ni ministry, inaitwa church planting. Na church planting ni kitu ambacho kila mmoja wetu tunasaidi kuparticipate ndani yake. Uwe tayari, be ready in Jesus name. Kwa hivyo mimi naomba, na niko na maombi ya kwamba by the end of the year, hata kama tunajenga mijengo hii kwa hapa, by the end of the year we have a town altar pale Muranga town, mahali tunakuwa tunahubiri asubuhi, tunahubiri lunch hour, na tunafanya ibada moja pale ya Sunday, tunafanya one of the service pale. Hakuna kurudi nyuma katika jina la Yesu. Nayo itatusaidia kukamata mji. Unajua mimi natembeaga town ya Muranga, nasema kuna kitu Mungu anataka tufanye hapa. Na mnajua siku hizi ndio the ripe, hizi ni siku zile sasa kumeiva vizuri. Muranga imeiva. Yesu aliangalia akasema mavuno ni mengi. Lakini watenda kazi wachache. Sasa mavuno imeiva. Muranga iko ripe. And that's the way. Unajua sasa ni kwa sababu Mungu lazima atupatie room, atupatie upana mkubwa. So watu wa zamani mahali popote walienda wali raise altars. Ninyi mnajua hivyo, waliweka madhabahu. Wanaweka madhabahu. Madhabahu hiyo ni mahali wanakutana na Mungu kila wakati. Wote. Hata the New Testament, wakati walianza kufungua churches, hizi zote mnasikia kanisa, kitabu cha Wakorintho si ni kanisa, wa Efeso ni kanisa, wa Filipi, hizo ni altars in those cities. Zilikuwa altars katika hiyo miji. Sasa lazima tuwe na altar inaitwa Muranga town altar ya CFF. Hapo tunakusanyika, tunaomba Bwana kazi ya Mungu iendelee katika jina la Yesu. Lazima watu wa Mungu wa participate. Hii kanisa inasaidi izae, ipush baka izae. Ishiareka kanitha kagi. Ni kuanza kazi mpaka uone ya kwamba there is something uli participate. Wala watu wako hapa wote wata participate katika hiyo church plant. Na tukiingia huko kwa hiyo nyumba ama kwa hiyo hall, hakuna kutoka town, hakuna kutoka ati sasa ati nyumba imebomu. Ni kutafuta kitu kubwa mpaka tuweke kathidro ingine huko. Watu nasemake kathidro ya CFF iliyo katika town ya Muranga. Na ninaomba mushike mzuri. Hakuna kitu hakiwezekani kwa Bwana. All things with God, all things are possible. Nani alisema makanisa ya kiroho haiwezi kujenga cathedral? Nani alisema hatuwezi kujenga ofisi moja kubwa imeandikwa CFF Arcade? Nani alisema? Wako hizo na huko mjini. Bwana Yesu asifiwe.
Kuna watu hawajajua kile CFF iko nayo. Kuna watu. Si kanisa lazima itwe mother. Itwe nini? Mother ni kuzaa. Baka wewe ukikaa hivi unasikia, kuna kazi inafanya nini? Inafanyika na inaendelea. Ya kuhubiri ovyo ovyo, tunatupa mishale ovyo ovyo, hatuna target. Nimewambia ni mkuna mtu amenipatia report, ati wamehubiri Meru 6,000 people akaokoka. Nikamuuliza, mlipo ujaza makaratasi, mlifanya follow up, ujue ni watu wangapi wameenda. Watu wanasema wameokoka, maana wakiona watu wanawambia okokeni wanaokoka. Lakini without follow up, ni follow up. Maana ulijuana na mama fulani, ukajuana ndugu fulani, ukajuana mtu mwingine, sasa huwezi kujificha. Unaokoka by force. Ujaribu kutoroka, unakuta kuna mtu anakuja kae wadhi ileko. Hizo ndio uita na wahonoka. Kwani ulienda wapi? Unarudi kwa Yesu haraka. Kwa sababu kuna accountability. Kuokoka si mfikirie, si ni kunyang'anyana vitu. Shetani ananyang'anya watu, anawatoa kwa mikono ya Mungu na Mungu anapigana. Mwamanya nebara. Kwa hivyo hiyo vita lazima ishidano ila church plant. Na diyonona kanisa huwa linapingwa sana. Kupanda kanisa si kitu rahisi. Planting a church is not easy. Shetani anapigana sana, maana anajua ufalme wake utafanya nini? Utaanguka. Ataangushwa. Watu wataanza kufundishwa. Watu wataanza kuomba. Hewa itabadilika. Wale tumekuwa hapa miaka hiyo yote mnajua. Hewa ya area hii imechange ama haija change? Ika area tuko. Musitu. Hakuna nyumba hata moja. Imechange. Nolo ni mosheje etie. Tadolea la yaga inireokite. Halikashe. Hewa imekuja ikabadilisha mambo. Na hata hizo vitu mnaona zikibadilika katika ulimwengu wa kawaida. Katika ulimwengu wa roho ziko the same. Ukiitwa mahali popote unahusika. In church planting. Wewe umeondoa ufalme wa giza. Hakuna njia ya kusukuma ufalme wa giza bali kama watu hawajajifunisha kupanda nini? Makanisa. I want to believe that God has spoken into your life and your life will never be the same again. Amen. Mungu apate kuwabariki. Tunashukuru kwa sababu Mungu ametuwezesha na amekuwezesha pia wewe kuwa pale. Tena majina yangu ni Bishop George Kariuki na mke wangu hapa anaitwa Lucy. Tunazidi kusema kama unaishi maeneo haya ya Murang'a, kanisa letu liko hapa nyuma ya Nokras Hotel na hii barabara ambayo ni main kutoka Mokoyo karibu na Stanley's Heavens. Mungu awabariki. Ningependa tuombe pamoja. Na kabla ya kuomba, kama ungependa kututumia msaada wowote, nambari ambazo zinapita hapo kwa runinga unaweza kuzitumia. Wacheni tuombe katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu ya mtazamaji. Asante kwa sababu ya kuachilia neema yako juu ya maisha yake. Wale ambao wanapitia hali tofauti tofauti za maisha ambazo ni ngumu, ninaomba kama mtumishi wako ya kwamba utawatoa na utawabariki. Baka tuonane wakati mwingine, hifadhi kila moja wetu, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Amen.